Na ndio sababu sote tumekubaliana tutembee hii barabara. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Odinga kwa kukubali ya kwamba tutembee hii barabara ya kuunganisha Wakenya wote. Na mimi nataka nishukuru hawa viongozi. Kuna viongozi wameongea sana hapa kuhusu ODM. Ongea mambo ya ODM nikiwa hapo, muongee na sauti ya chini. Kwa sababu mimi naelewa ODM kuliko wengi wenu. Ama namna gani? Naona Simbarati hapa ananiambia wewe sijui. Pole pole. Kala kala. Ama namna gani? Si namna hiyo? Kwa sababu sisi tuko team moja. Mimi nilikuwa deputy party leader wa ODM. Si namna hiyo? Huyo Paranya alikuwa deputy party leader wa ODM. Ule Joho alikuwa deputy party leader wa ODM. Sasa tuko na maswali ya kuulizana nini? Si tufanye kazi tu tuendelee pamoja ama namna gani? Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Iko haja ya kubaguana hapa katikati? Ule alikuwa jana na ule hako leo na ule atakuwa kesho, si ni sawa? What is the problem? So sisi tuendelee sisi wote. Sasa nyinyi ambao mko deputy party leader saa hii mtupeleke pole pole. Sisi tulikuwa hapo mbeleni. Sisi tu ama namna gani jameni? Tuko pamoja. So we want to work together so that we can bring the country together. Na wacha mimi niwaeleze. It is not necessary for one Kenyan to lose for another one to win. We can all be winners. Ndio mpango yangu. Mimi nimesimama hapo kwa win-win. Every Kenyan must be a winner if we have to be a nation. And that is why I am determined, and I want to thank my colleague leaders for agreeing that we work together for the greater good and the greater interest of the Republic of Kenya. Ndiye alinikimbiza sana. Mpaka akasema miti ikatwe. Mlisikia akisema kateni miti? Sasa jameni pandeni miti. Tumebadilisha maneno. Sasa kwa sababu ya mambo ya janga la climate change, tumesema tunataka kupanda miti bilioni 15. Na Kakamega mchangie, hata kama mko na msitu mkubwa, mchangie katika kupanda miti. Hata Atuoli amekubali, tuache kukata miti, tupande miti.